kwa hapa wengi tuko unemployed, hatuna kazi. Lakini trust me, tukikuja hivi tukae chini tuongee, hii group yetu iendelee, kesho na kesho kutwa utanipigia simu niambie bwana Makoha uko wapi, nikwambie kuna nafasi hapa kuja, because you know me, I know you and I respect you. The current Kenya is all about uko na namba ya nani na ukimpigia atachukua simu. It's not all about, you can have all the papers, kila kitu, unaweza kuwa paka na masters, lakini hauna namba ya mtu unaweza pigia simu, at the end of the day you will be unemployed. But when we sit together, we know each other, my brother anaweza nipigia simu aniambie kuja hapa kuna nafasi, and I go because we respect each other. Lakini the moment yeye akinipigia simu nasema sasa takataka ananiambia nini, kuna kitu anaweza niambia, I'm losing opportunity due to lack of respect. But at the end of the day, if we have mutual respect, it is a two-way traffic. No matter who you are, no matter what you do, no matter who you work for, respect is a two-way traffic. Hata tukiwa hapa, if this is our chair, if he doesn't respect me, I don't respect him. Because respect is a two-way traffic. Mimi nikimrespect akose kunirespect, it means I'm wasting myself. So, first thing first, let us work on our appetite for bright future. And remember, when we go slowly by slowly, step by step, trust me, we will go somewhere. I am proud. Yesterday we were here like 8 people. And today we have, maybe we have multiplied that number by 3. So you look at it and you realize that we are heading somewhere. Wenye tulikuwa hapa jana, bado we have tried and came back. Lakini, changamoto yenye tuko nayo, sisi kama vijana, kama tumekuweka kwa uongozi, wowote ule, and I mean any of it, you are accountable to us to the letter. You failure to that, then we will hold you responsible and we will follow the all channels of the law of the land until we turn the last stone. That's what we mean. Kwa sababu, sisi hatuwezi kuwa tuna hustle, tuseme kikundi yetu ikue, the moment we send you money, you are our treasurer, then you vandalize our money. We will not do that. That means we will do maximum accountability to the letter. So if you hold any position, be it chairman, be it a member, make sure you hold that office responsible. If you are a member, your responsibility is to know where your money is going, you know, and to know how it has been used from 100,000 shillings to 1 shilling. 1 shilling, nothing should be left. That is what is eating us. We reach at a point where unaona like we have a lot of money and we can do anything we want. At the end of the day, that mismanagement of money, it will lead to the failure of the group. So if we are heading somewhere and in the future we want to work on our financial status, one thing must stand out. We should have leaders who are accountable, responsible, and submissive. You make a mistake, you agree this is a mistake, I did it, and I'm correcting it. That is leadership. But you are like, I messed up, so what can you do? So what are you telling us? As members, we held you responsible, because in any constitution, and I think it is, if we have a copy here, we should know the lines in that constitution. We should know the limits of our leaders from the constitution. Because when you are in a position, we have put you in that position through the constitution of the group. So we should know when you mismanage that office through the constitution, how can we get you out of that office and hold you responsible? So these are the things we should know as members. And our leader should know if they mess up with anything, and I mean anything. Kwa sababu hizi viti venye tulipewa, tukivunja moja, haziwezi rudi less, we must contribute and buy one. We replace it. That means if you hold any office in this group, and I repeat, because it is painful, huyu jamaa anafanya mjengo, anakutumia mia ya registration, unaingia chini ya maji. What you mean? That is... Unatafuta laana kwa watoto wako, because we are young and we are looking for a better family. Pesa yangu yenye mimi nimesweat, don't take it for granted. And I
I can strongly tell you that because my money I'm sacrificing for the sake of this group so that we can grow together. Nikitoka huko nijue nikikuja hapa nitapata Steve, nikienda huko nikapata takataka, nikienda huko kwingine nitapata my friend and we solve few things. But the moment you mismanage my money, you have also vandalized my relationship with you. As young leaders, next tunaweza pata mtu, by the way, if you want to be an MCA, tunaweza kusupport. It is very easy. Mimi nitakupea pikipiki, mwingine akupee mafuta, ukuwa na campaign nayo. You don't need a car. And you will move this, na sisi tukikuja wote hivi, we enda hivi, siku ya election, trust me. Kama tumeamua kusupport mtu mmoja, he will be in office. But will you look back? That's the question. So, if we want to have these positions, one thing is prove to us you can be accountable. Prove to us you can pick my call. No way, na kutumia pesa, unakula na kupigia simu, unaniblock. So kesho kuto, what will happen? That means we cannot trust you. And that is what is entailed in chapter 6 of the Constitution ya Kenya. Your integrity matters a lot. So venye tunajaribu ku come together to create a harmonious group which we can be accountable to each other, one thing stands out: our integrity and ability to talk to people. Because at the end of the day, how you address me, it will determine if ukiniita kesho mkutano nitakuja ama sitakuja. That is it. Kitu ya pili, mafanikio inakuja pole pole. Tukue wapole. Unajua hii Kenya iko very funny. It is very funny. Kazi tu yenye mimi nimeona itaji experience ni moja tu peke yake. Ni moja, na saizi you need a lot of cash ndio uende due to corruption and whatever. Ni uaskari peke yake awaitishangi experience. That's the only job. The rest utatoka university na wanakuitisha 2 years experience, 3 years experience, na umegraduate leo. Where do you get that experience? That means we need patience as young people. And as we have this patience in us, what do we do? How can we improve? Because life has to go on. Unajua wewe sema tunakaa utafuta experience, we should maintain the connection of one another. Because kesho na kesho kutwa wewe hujui mimi nitakuwa wapi, na mimi sijui wewe utakuwa wapi. Tunaweza kutana nikitafuta experience nipate wewe ndio uko office. At the end of the day, it will be far better. So, let us be patient. Slowly by slowly. Kitu yenye inatukost sisi kama vijana ni tamaa. That is the third thing. Tamaa inatuua. Mtu anakuja hapa in the name of anybody, anakuambia I want this. At the end of the day, anakutumia as advantage. Unaona? Anatumia hiyo uwepo wetu as advantage to him. Kwa sababu gani? Tuko na tamaa ya hiyo pesa ya haraka. So you can take a case. Juzi we were on the street doing everything, but at the end of the day, when you look what is happening both in the national government and in the county government, it is totally opposite of what we were fighting for. This means munakusanyika watu wachache hivi, munapewa pesa, munaenda munaandamana, munangangana, but at the end of the day, other people are benefiting on your behalf. Ukienda kwa constitution inakwambia tu 2/3 ya wabunge ikuwe wanawake, lakini it doesn't talk about youth. Na these are the part of the things we are fighting for. But if we don't have unity and focus as youth, at the end of the day we will be used year in year out, election in election out. But the only thing to be bright, let us start here. Tukianzia Bumula, munaweza sema next year ama by after 3 months tunakutana pale ingine after 3 months. Hivyo the whole constituency that are in Bumula constituency, the funny thing ni hii sub county yetu we only have one tarmac road, hata haijaisha. Ama kuna pale ingine isipokuwa hii highway hakuna. So you can imagine, na end tukikaa chini, and not to be politician or to do politics, but to be honest,
tukienda tunasema we are third in command and we are doing 1, 2, 3, but at the end of the day we only have one tarmac road in the whole sub county. So you look at it and you are like, where are we going to? What are we fighting for? So as youths, we need to stand up, reduce our appetite and be factual. Let us be factual. Hakuna haja, you know the problem also that we have ni, we will always bring in one MP one term, the next year out. So kila mwenye anaingia anajua tu, what I have to do is, let me make a lot of cash. Then next term I know I'm out. That is also acting against our development as a constituency. Hata hii tu ya mara mnaishia hapo. And tunajua kuendelea, maybe naweza endelea after election or before election, because people will be campaigning over it. So the thing is, let us unite. And once we unite, we get numbers. And once you get numbers, politics is a game of numbers. At the end of the day, leo tuko hapo watu 10, kesho kutwa tukihold mkutano ingine, people gum, tuna increase, tunafika 50, the next tunafika 100, the next MP or anybody aspiring for MP will look for our invitations. Achana sahi wanaiwacha because we don't have numbers, we don't have unit. Let us start from somewhere, and we have done it. But what I tell you, my people, my leaders, reduce appetite. These things will come. The moment, unajua to one person or two, akiwa na appetite ya these things in 1 second. At the end of the day, tunatoka hapa ya nasema nilikuwa na hao watu, mimi ndio mkubwa, and I need, tunahitaji financial support, nini, anapewa 10K, ina benefit mtu mmoja. That's what we mean by reducing appetite and working on factual things. I tell you, my people, to spoil improve. We are the only constituency in Kenya with one tarmac road. Na bridges zake, they are not finished. What leads to that? We are not united. The politician wakikuja anasema tu bora nikate katikati, saidi ya huku, ikinipigia block, hii ingine niokote, I'm gone. The next, huyu akikuja, anakata nusu, I'm gone. What are we doing? Na akienda, the funny thing ni, the people who are going to benefit, they are sycophants. They are not picking our calls. And you call him, akipick, anakwambia, I'm driving. They will still drive until time of election. They watachukua simu zetu. So what can we do to reduce this time of mheshimiwa ako kwa meeting. Atakaa kwa meeting until miaka ine ishe. Mwaka ya tano akijua anarudi election, meetings zinapungua, anaanza kukuja matanga and all that. How can we harmonize that? One, we unite ourselves. Once we unite ourselves, it will help us. One, these people will look for us. We will not look for them. Because you cannot do away with the youths of a population of like 20,000 in Bumula. You cannot do away with those numbers. If we are united, akuna MP, you can be an MP without 20,000 youths. You can't. So at the end of the day, if we start here with a good will, and I repeat, with a good will of uniting us and having good intentions, these people, our governor will look for us. But if we leave this point, somebody with personal interests anatumia these numbers to benefit peke yake, kesho na kesho kutwa, mimi nikijua, mimi kama Hosea, mimi nikijua, I'll left. Unaona, kesho kutwa huyo pia akijua, anaenda. At the end of the day, the same shit happens day in day out, na tunaendelea hivyo tu. But how can we improve so that these MPs can see our value, so that the area MCA can see the value of the youths of this Bumula ward? What can we do? One, let us reduce our appetite for this small cash. Unanipea 50 bob, naenda nakunywa busa, nakuja napiga rafiki yangu. What is that? It is not helping me na inside. 50 bob, the current economy, it is totally useless. So when we work on our appetite for cash, na tukikuja pamoja, under our leadership,
watupe mwelekeo. When you tukienda mahali, we tell people, this is our way forward. We are looking to improving ourselves. You know, hakuna haja, wewe unakuja unatuambia, you know, I'm the PA to the MP and you give us 2,000 kwa matanga. 2,000 kwa matanga from an MP, I don't know what that means. Sina uhakika. The time I was in school, back in 2010, nilikuwa high school flani, I applied for a bursary. And the funny thing happened because nilipewa bursary ya 2,000. So you can imagine, this is an MP. Before akupe your bursary ya 2,000, you need to know somebody who is close to the PA ndio uwekwe kwa hiyo list. But when we stand together as youth and we aim that all students wenye wako shule, MP asipo support masomo yao, you go home. This is the things that matters. This is the things that matters because kesho na kesho kutwa huyu jamaa asipo watoto wake wasiposoma, when he is gone, watoto wake watakuja kuniibia. Unaona? Mimi nitaona watoto wake wakihangaika. Na this is the living example. Wetu watu wengi venye tuko hapa kwa familia, kama kuna mtu alisucceed, alihama. Reason? Hataki kuona watoto wa ndugu zake wakiteseka. Hataki kuchukua mizigo ya watoto wa ndugu zake. How can we do away with that? Let us be patient. Let us be focused. And let our leaders lead us in the correct direction. Don't lead us in darkness. And if you do, God who is in heaven will never forgive you. And you'll never have peace. Mark that. Because the moment we are struggling a lot, our people, the guys, watu wenye wanaendesha boda boda, wenye wanapata accident daily, na hizo pikipiki ni za watu. Watu wanakuja wanafuruta. Wewe umepata accident, hauwezi endesha hiyo pikipiki, na watu waloni wanakuja wanakuchukua. Na hiyo pikipiki uliuza ng'ombe ndiyo kachukua. So look at it. This is a youth mwenye anahitaji usaidizi, ameumia, na bado pikipiki yenye alikuwa nayo ananyang'anya. That's the life we are in. If we don't come together, we come up with the projects. We employ ourselves. And once we do that, I tell you, these politicians will look for us, will give us opportunities. And when you are, you know, kuna kitu inaitwa transparency and integrity. Mimi, I'm employed. Then, napigiwa simu naambiwa nafasi iko pale fulani. Like, instead of telling a friend, mimi namwambia, ah bro, mimi niko job, hiyo kazi wanalipa vibaya, we jisote. We'll go nowhere. Lakini I'm employed, unanipigia simu unaniambia, Hosea, kuna nafasi hapa, sijui unaonaje. Inalipa aje, inalipa hivi. Ah, bro, dakika moja tu nikupigie. I contact my friend, then he gets that position. What are we doing? We are empowering ourselves. Let that be a reason we are coming together. Tusikue tunakuja pamoja kufanya propaganda, alafu wewe ukitoka hapa you boost us venye unaweza ita watu wengi pamoja. No. Let us come together to push everyone up. It is always good, mimi, in the near future, tukikutana mkutano and 10 of us are driving, you know, it is a plus to us. Lakini tukutane tena after 10 years tunapata we finally managed to get one MP ama one MCA. But the funny thing is, after tumetumia our resources kumweka kwenye yako, alitu abandon. These things happen. And I'm telling you, it will one day happen. So let us prepare for it. We are human beings. Lakini before tufike hapo, let us stick to what has brought us together. Sijui ni nini chairman na uongozi wake watatueleza. Ni nini wanataka tufanye. Lakini mimi nawaambia matakwa yangu, tamaa yangu, ni kwamba tukue na mwelekeo. Mwelekeo si ya kisiasa, lakini mwelekeo yenye inaweza tusaidia to control siasa ya area yetu. Because the moment, sisi tunaweza kuwa tuseme, when takataka akiongea, ameongea kwa niaba yetu. So that takataka akiitwa kwa governor, haezi enda peke yake. Unaona? Na before aende, we come together
not necessarily all of us. Tunaweza sema few representatives wakutane naye wamwambie what we want before end. Akirudi anatuambia tukutane siku fulani ni wape the information. This is what it means by having numbers. Lakini the moment tunaendelea tu kukua chini hivi, hivi tu tunateseka pole pole tunahangaika, we will never get any position. Lakini mimi nawaambia, mimi nimeona watu jamaa zetu, young people, wanasimama uongozi and they fail because wanaenda na the motion. Yani the wanarudia tu same thing. You cannot improve by doing the same mistake every day. Lakini unaweza improve ukiona this formula. Sisi, you need to have three alternatives. One must be the main. Two, optional. Alafu ya tatu ndio kila kitu ikiharibika, you must go. Just keep moving. If you cannot run, walk. If you cannot walk, crawl, but make sure you are making a difference. Sasa mimi nawaomba kama kijana mwenzenu, ukiwa na maono usiogope. Tumeona watu wakikampeni na punda kama wanataka uongozi. Na kwa viongozi wetu na nyinyi, tusikate tamaa, lakini kitu moja tusifanye. Let us not beg these politicians so much. We owe them nothing. They owe us nothing. Let us meet. Let us, this is a good time. We have like some years to come. Let us use these years to counter them. Tunawaambia tu hiyo record, kama kuna mtu alikuwa na hiyo barua yenye ilipelekwa, you keep it in record. Hakuna haja ya kupigia mtu simu tena na tena. Let us use the smallest resources we have. Hiyo time ikifika, akikuja, if only we have like numbers, muko na 10,000 votes, muko sure in Bumula munaweza simama na mseme watu wote tuko na hii kura na tunaweza iweka pahali pamoja. Akikuja hiyo wakati, mwambie tu kuna wakati tulikuhitaji kabisa, lakini schedule yako mheshimiwa ilikuwa tight. Sasa kwa saa hii yetu pia iko tight na iko fixed, and we are done. By doing so, huyo mtu atakuja awambie nao mko na nini, I want to help you, 1, 2, 3. Lakini saa hizi tukikupigia like 10 missed calls, pia wako akishika simu amefanikiwa na kiburi ya hali ya juu, nakwambia unataka nini? That's the first question. Hata akusalimi, you see, unampigia unamwambia hujambo, yeye anakuambia unataka nini. It shows that you are of no importance to this person. So wakionyesha we are of no importance, let us stick to that and unite. Start here, let's do it again and again and again, so that come 2027, hata kama atusimami, at least we can bargain. We call it bargaining power. You get them in numbers. You get that bargaining power in numbers. That's it. Now, your numbers, how do you get it? Are you united? Are you talking the same language? So, as we start here, one, we need to have something that keeps us intact. And that thing, our leadership must know. We need to have something that unites us and keeps us intact. At least, and I repeat, at least in a year, let's meet 4 times. At least 4 times. Unaweza sema, I say so because ukiwa job, kama unafanya kazi, hiyo ya serikali, hiyo ya nini, mtu, ukifanya kazi miezi 3, unaweza muomba weekend moja, uende nyumbani. Unaona? Then ukuja tena ufanya miezi 3, umuombe, uende nyumbani. Alafu yengine uende leave. Sindio? So at least we meet 3 times. By meeting 3 times, you will be in a position to assess the status of this group. We will be in a position to understand the weight we have as time goes. Kwa sababu, if we to host hapa, this August, alafu museme by December to host, tuseme mayanja uko, then you look at it, tunaenda tunaangalia, how have we improved? How is the attendance? Then next, mukifanya, you are seeing what you are doing, the steps you have made, then
you are gaining power. Power, slowly by slowly. At the end of the day, mutapigiwa simu mukiulizwa, mutakutana tena lini. Who will be calling you? The governor will be calling you. Ama the aspiring atawambia, mukifanya tena fanyeni nini? Muniite. And to our leaders, usifanyiwa hivo, alafu sasa wewe, unachukua delegate kadhaa. You know, I was in a meeting somewhere, tukaitwa. Kama uko, yeso mkon. So tukaitwa. Tukaenda. After tumeenda, hiyo siku haikufanyika. So we had to disband. Tukaenda. The following day, after tuliitwa na huyu current governor, watu wenye walienda, they were a few. Kufika huko kila mtu akapewa 10K, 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 na wakasema, that's the stand of the clan. That's bad. That's immoral. And if we can work on that, we will move in the correct direction. How do we move in the correct direction? One, we are youth. We are youths. Na youths, hao ndiyo watu hawana kazi Kenya mzima. The most unemployed people in the whole country, they are aged between 15, the age between 18 to 35. That's the exact figure. Hao watu ni wengi hawana kazi. Lakini how can we improve that? We can create employment to ourselves. We can improve our living standard. So, Mr. Chair, as I conclude, nikielekea mwisho, kitu yenye tunakuomba, mutupe timetable yenye inaweza to keep in touch. Time to time to time. Mutupe kitu yenye tunaweza fanya, wachache wenye wako kwa position, tunaweza saidiana, alafu tufanye nini? Tuinue wenzetu. Kwa sababu tukianzisha kitu, wacha tuseme tununue hizi tent. Hizi tent tukinunua, tupee huyu jamaa kuwa na oversee na mwingine, wewe utakuwa unabeba viti, wewe unaenda na tent, wewe una supervise. We have employed these people. Kila weekend they look where an event is, wanapeleka hizo tent, the pesa yenye wame earn, tunajua wanalipa namna gani, the rest inaenda kwa account. We have made these people occupied. How have we done that? Because we have contributed something and created employment to them. So, let us have something that can help us. Kitu ya mwisho yenye inatuudhi, na mimi inanikasirishanga sana. Mimi personally, mimi nikipata nafasi huwa nakunywa pombe. Nikipata nafasi. Na nikikosa, napenda sana nikiwa sober. Kitu ya pili, na Mungu anisamehe, mimi mtu yeyote mwenye ananisalimia, Bwana Yesu asifiwe, tunakosananga sana, lakini mimi ni Mkristo. Mimi nimeokoka, kesho nitaenda kanisa, nashiriki Christ the King. Huko King Jesus Faith, I mean. Lakini, mtu ukikuja unanisalimia, Bwana Yesu asifiwe nduku, ubarikiwe. What? At the end of the day, these people are the most corrupt and incompetent in our society. And they are letting us down. I'll tell you that without fear or favor or apology to anybody. I'll tell you that. Enda kwa duka ya Muislamu. Ameandika Muislamu mwenzake. Kama unakaa Nairobi, pata nafasi pita Isili. Tafuta nyumba tu. Kuwa tu mjinga, tafuta nyumba. Utapata kila nyumba Isili ina host wa Somali ama wa Islamu side ya saba. Enda Nairobi, tafuta nyumba ya Mkristo mwenye anakaa na Wakristo wenzake. Ukipata unipigie simu, nitakutumia 5,000 cash money. Take that to the bank. Enda Isili, tafuta nyumba. Ukikosa nyumba yenye ni single room ina host wa Islamu saba, toka hapo, enda Kawangware. Tafuta nyumba ya Mluya yenye ina host Waluya watatu. Ukipata, unipigie simu. Namba yangu ndio hii. To be on record, and I don't have fear or favor, I'll send you that money. Namba yangu ni 0791915641. And 0791915641. Ukipiga tu hivi simu, niambie Makoha nimepata venye ulisema, nimepata Waluya watatu, wanakaa kwa nyumba, na wote hawana kazi,
mtu mmoja tu ndiye ako na kazi, mimi nitakutumia hiyo pesa, nitakulipia rent kama unakaa Nairobi. That means how mean Christians are. How that shows that. And why do you focus so much? Unajua mimi kwa nini tukosane na wahubiri? Si ati kwa nini? Si ati kwa ubaya, lakini kwa sababu hata licha ya sisi wote kumwamini Mungu na tunaamini uwepo wake, tunaishi duniani. Kesho na kesho kutwa usipofanya kazi utakula. Biblia yenyewe inasema mtu asiyefanya kazi na asile. Na tena inasema tusaidiane, roho ya utu, tusaidiane. Moja, mbili, hivyo. Lakini sasa sisi wa Kristo, na ukifanikiwa uandike Mkristo, niamini tena atakuibia. Lakini Muislamu anakuambia haezi taka kitu ya haramu. Lakini Mkristo anasema hii ni opportunity Mungu amenipea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuja unaangalia mwisho wa siku ni nini manufaa yetu? Kwa nini nasema hivyo? In future tunaweza kuwa na project. Kwa sababu sisi wote hapa ni Wakristo. Tukiandika jamaa wetu watatu wakipata kazi, wanasema si mwezi kuna weekend ine. So sisi tukiwa tunasema weekend moja hatutapata kazi. Ndio tu tujiinue. Lakini in real sense hizi trend zenye tuko nazo viti zimefanya kazi. So tusikue hivyo, tukue kama ndugu zetu Waislamu. Muislamu, trust me my friend, at all cost, atakaa na mwenzake, atamuandika kazi, ata hatamlipa, lakini mwishowe atamuanzishia duka yake. Enda hapa town, utapata muhindi mwenye hajui Kiswahili. Hajui, lakini yeye ndiye amekaa pale juu, muhindi mwenzake amemwamini, anaangalia venye nyinyi mnatoa vichuma, mnatoa simiti, mnatoa nini, lakini yeye mwenyewe hajui Kiswahili yoyote. Lakini ukiandika Mkristo, duka ya Mkristo ikiandikwa Mkristo mwenzake, kazi yake ni kuona opportunities. Kwa sababu sisi tuko na tamaa kubwa. Na hata tu Mungu mwenyewe unamuibia na amekuandika, huwezi fanikiwa. So hizo vitu tusingatie. Kitu ya kwanza, tupunguze appetite. Kitu ya pili, leaders wetu wa maintain integrity. Kitu ya tatu, venye nimesema, tukue na umoja na kitu yenye itatuweka pamoja. Alafu mulituleta hapa saa mbili. Saa hizi ndio tunaanza. Tutakula namna gani? Tutakunywa namna gani? Hizi vitu hata kama ndio tunaanza, hakuna venye mimi nitakuja nikae asubuhi hadi jioni na niende hivyo. Mimi niko na ulcers, maybe na mwingine. Hizo ni changamoto zenye zipo. Tunafaa tu tusizingatie. So tukikutana tusikue nini sana, tusionyeshe umaskini sana. So jana tulikuwa hapa, nikiendelea kumaliza. Jana tulikuwa hapa. Wenye tulikuwa hapa tulitoa pesa ngapi Mr. Treasurer? 200 each. So we were like 7, that is roughly 1400 mahindi korokoro kama 4 na nini, lakini hazitoshi. Kwa hivyo nikienda kumaliza, at least watu wapige kwa mfuko tujue venye tutakula. Kwa sababu hiyo iko ya kutosha. Oh, naambiwa chakula iko ya kutosha. Kwa hivyo watu wa feel free. Asanteni sana. Mungu awabariki. Na tunapoendelea mbele, huwa tunasema let us maintain, keep the main thing the main thing. We can change the goal, but we can change the plan, lakini target ibaki. Barikiwe. Jana hoye. Sijui nianzie wapi. Bati ndugu Hosea, karibu sana. Nashukuru yale ambayo umeongea yote. Nadhani kila mmoja wetu amesikia. Tuna yale ambayo yatatusaidia kama vijana. Na nadhani kama tunakubaliana na yeye, hatua tumeianza mzuri. Vijana wale wamekuja nyuma yangu, naitwa Bernard Sifuna Kabla Ward, wananijua kama junior. Nimeomba kipasa sauti kwa muda mchache
kufuatia ratiba ambayo tuko nayo. Na samahani kwa kweli, tuliitisha mkutano kukutana saa 2 asubuhi. Wengine wetu ndio wengine tunaingia, wengine walikuja hiyo masaa katikati. But cha msingi ni kwamba safari imeanza. Na vijana, nitaomba mwenyekiti, hii ni samu yake, alafu akimaliza tutakuwa na ratiba, na baadaye tuna session itakuja yenye ndugu wose ameongea. Vijana wetu wote tunaruhusiwa kuuliza maswali, turekebishane, kwa sababu inafaa tukuwe na policies ambazo zinatukaidi kama vijana. Na kwa sababu hii inahusiana na vijana, nadhani tuna certificate, bwana chair atatuelezea, na tuna policies na tuna viongozi ambao tuko nao baadhi yenu. Ombi langu ni kwamba tukue wazi. Sometimes watu ni wazuri sana wakati wana post online, but nao tunakutana hapa, turekebishane, tujue ni njia gani ambayo inafaa tuelekee, tujue ni njia gani. Ndugu amesema ya kwamba wakati mwingine sisi tunaona tu ndugu ametuma shilingi 100, ametuma shilingi 200, bila amesema hapo ya kwamba tuna baadhi ya wale walichanga jana. Mimi sikuwa, samahani, nilikuwa mbali kidogo, lakini nitasingatia. Almost nimeuliza, hizi ni pesa zangu, si kwamba tunatafuta nayo uongozi. Hapo sasa ndio watu huwa wanatukosea ama watuelewe. Hatuka hapa kutafuta handouts. Tuka hapa sisi wenyewe tujitekeme na tujue hatua gani ambazo tuko nazo. Juzi tumekuwa na advertisement kwa county. Tuna baadhi ya members ambao nimeongea nao, karibu, nisipokosea, karibu watu 9. Wengi wao wakitoka kwa hiki kikundi, ya kwamba wa apply alafu wanitumie official names. Opportunities zinapokuja, iwe ni kwa serikali, iwe ni katika nafasi ya walimu, lazima tuangalie sisi wenyewe kwanza. Je, kuna mtu yoyote ambaye tuko naye ambaye ako na hizo qualifications? Tunaanzia pale. Tuna wakati nadhani miezi 2 imepita, walikuwa wanatafuta plant operator. Nikauliza vijana kwa group, tuna baadhi ya waliona, wengine wako na group yao huko, sijui wanajiita nani. Bwana chao wanajiita nani? Michelle. Michelle akaniletea vijana 3. Akinidanganya kwamba sijui wengi wanakuja ati mchane, ni mtoto amelelewa sijui na umaskini, sijui pasari and nini. Na kumbe ni ukora. Mtu ako na wazazi, mtu anaweza jisimamia hata akafanya kitu kingine, lakini wanataka watafute nafasi kwa njia ambayo ni ya ukora. So that yeye anamwambia kwamba nimekutafutia kazi, ile hali ni kitu ya uwazi. So vijana, kama sijachukua muda mrefu, nitamwalika bwana chair utuelekeze. Karibu chair. Asante. DJ, kwani hakuna wimbo yote? Unafanya aje kienyeji? Au mwenyosi? Au mwenya? DJ, ni bukuzu songo, rao? I start from with your kiasi. We dance na the former founder member of this Paragoni. Kama ukaribu, I urge you to stand up. Not current leaders, pioneers. Nivo kwanje na group hii. Mlisi imbi hinana muiche bwe mine. Ngira kumwe nyos. Wali nyos. Nyos. Thank you.
Yes. Pioneers, mwamia gazi ndo kula kutengi enyewe, madam nani nyewe halasi. Pioneers, founder member ndo kwa anje na kwe grupi. First, I will start from my brother, with my brother Harrison. Mwami karibu. Hello youths. Hi youths. Bona mekasirika. Tutakula sawa. Na mtasimai. Naitwa Harrison Wanyila. Sino pioneer. Na hii group. Paragoni yetu. Umula we. Ni mwenye natoka sawa kukusu. Uko tabuti. Area msia naitwa Kakasinga. Mpia naitwa Mwani wa Mboka. Kama yu. Sani, karibu wote. Steve, kuhi na mwita kama mtoto mdogo. Mindo one ili mkaribisha shule. Ikiwa 40 alikuwa form 1. Ika mkaribisha. Nefsi shida. Tunagiyo sindo. Tumefanya na hei. Tukiwa high school. Adache, nilikuwa chamani wake wa scouts, nikamuunisha scouts, tukafanya na yeye nikamwachia, akiendeleza hadi wa leo penye ametoka high school. Kutoka high school, mimi nika join college, currently Mombasa, suni ametoka Mombasa pia. Simona footsteps nafuatana, ametravel imekuwa yesterday. Amekuwa Mtongwe, Mkondo nimekuwa pia, the last 4 years. So, from there, before that tena in the shule, nimefanya na yeye kwa kampuni moja. Mindo nilimuandika kazi kwa kampuni. Interview yote mindo nilifanyisha usiku kwa keja angu. Yeye venye alienda, kila kitu ilikuwa imeenda through. Na hivyo ndo aliandikwa kazi. Na hapo ndo tulikuwa napata kitu kidogo hapa na pale. Na sisi kama youth wanasema hivi, we don't beg, we are not desperate. Msituone hivi, si tuko na pesa, na pesa ni yetu, si ya mtu mwingine. Hatuwezi beki area msia mmb tumwambia cha kufanyia kitu fulani. Atuwezi beg. Hiyo kitu ndo wanarudia nikisema, we don't beg. Tuna pesa and we are not desperate. Umwamiyo sir. Aho mwali wo muhoni. Sesu muhoni. Laveza umanya aneta. Lakini huwa manya. Na asante karibu. Karibu lukali sana. Ila mtu mwenyaka hapa feel free. Hii group. Hata kama ndo the first meeting tuna have. Tuna host. Feel free, hakuna lisilowezekana, yote itaenda through, na tunaomba unity. Unity kwenye Hosea amesema, sisi tunatoa pesa, unaenda maji, unaenda chini, unatulia na pesa yetu, hapana, hatufanye hivyo. Kama tumetuma pesa, tumehaso, na tutafuta pesa, tunafanyia kitu moja. Itujenge la tu, tujiajiri. Mive ninaongea hivi, isimu yangu ndio ofisi yangu. So far, ni kazi yangu wanafanyia kwa simu, hakuna siku tanipata off. Na hivyo ndo nimeonyesha Jay, namuita Jay Joshua, my chairperson, namwambianga si huwa tunaoperate na simu. Anytime ni kwesa ngapi, hii ndo ofisi. Sasa usitarajia tu mtu akuite kwa ofisi ndio andiko uko kazi. Kazi unafanyia hapa hapa. The current sanctuary. Wenye tunaongea hivi sidhani kama kuna mtu anakosa smartphone. So far. Inafaa kila mtu akuwe nayo hata kama mtu ana kale kadogo. Lakini hii ndio kila kitu. Groups zote
vakansi zote ziko kwa hii simu. Tunaongea hivi so far. Kuna various vacancies zilikuwa advertised, wenye wali apply vitu zilienda through, kuna wenye wamefanya kazi, lakini sisi kama yuki tuna madharau kidogo kidogo. Naona hii kazi mimi natembea na andikisha sijui nani, pesa ni kidogo, haiwezi nisaidia, nitatembea nitachoka, sijui fare nini. Hiyo pesa kidogo hiyo ni pesa mingi. Wewe unadharau hiyo kazi kidogo yenye unaona hiyo kazi yes kusaidia, lakini hiyo kazi ndio si inatulipa, inatulisha na tu visha, alafu maisha inaendelea. So usione vakansi yote tumeweka pale, unaona haiwezi kusaidia, unapita unafikiria ni drama. Hapana, hiyo kitu itusaidie. Enda through, angalia, uone inasema nini. So far kuna poti zimekuwa pale kwa group kai paragonic hiyo. Ndio kuna watu pale wako na ruhasi kidogo kidogo, asira mingi mingi ambayo haisaidii. Sijio watu kwa group wako dali, sijio watu nini nini. Hapana, msikue hivyo. Tufanye kama unity, tuendelee na tusaidia. Sisi ndio tulianza hii.